Mimi silaumu wale wenzangu ambao wamekuwa hapa, akina mheshimiwa waziri Eugene, kwa yale matamshi ambayo wanasema. Changa ambayo imekumba taifa la Kenya ni janga ambayo tusipatie nafasi mwanasiasa yeyote ati apate umaarufu kwa janga ambayo taifa letu la Kenya limepata. Ni janga ambalo limekuja ili sisi wote viongozi, kuanzia kwa rais mpaka mwananchi yule wa kawaida, kwamba tusemezane, tujue tunaposhughulikia vijana wetu wale majensi, pia tushughulikie wamama, tushughulikie wazee, ili tusiache nje mtu yeyote. Nafikiri hiyo ndio ya muhimu ambayo nafaa tuseme kabisa. Wakati mwingine, as a young man, I ran short of words when I see leaders who have been our leaders for more than 35 years taking advantage of a calamity to attempt to redeem themselves politically. I also condemn kifo ya kijana huyu kwa yule ambaye anahusika, and reiterating the statements of the CS for Interior. The police should comb each and every stone, carry out proper investigations to find the person who was responsible for the untimely death of Willie. Hey, Nairobi yeyo mwami mumbwani. Ngavele mubunge suki yeyo. Naulira lugyo kenje na mantawe sene ndo mskari na ndikani khale bsano. Alafu nikaitisha hapo matunda, nikaanza kula matunda hapo. Hey, wale vijana walifika. Hey, ile mbio nilikimbia mbio kila ile ya Manyara. Kama mbio yangu haikuniokoa, leo tungekuwa tunazika wili, alafu pia mimi mungekuwa mnakuja kunizika. Ile mbio nilikimbia kwa sababu niliona wale vijana wakifika bunge wanasema ndio huyo mjumbe ya kofio. Nilikimbia mbio. Hey. Nilikimbia mbio. Nilikuwa huko nyuma, lakini mimi kufika kwa bunge towers nilikuwa number one. Niliona kifo kwa kioo hivi inapita hapa tu, pap inapita. Na wakazunguka wakanitafuta. But whatever happened, the historic invasion of parliament by our young people, it is not something that we should condemn, but we should draw lessons that we must engage our young people, especially in looking for employment for our young people, listening to them. And I want to applaud what the government is doing now, listening to the young people of our nation and providing a solution, because the future of our country is in our young people. Those are the people that will pass over the baton to them. Hata mimi nikikuwa hapa, lazima tuwasikize vijana, tuwasikize wazee, tuwasikize wamama, tusikize kila mtu, so that we involve each and everybody in taking our country, Kenya, forward.